سمع أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa online TV yetu, tunakukaribisha katika kipindi chetu adhim kabisa cha Al-Manafi katika siku ya leo, ukiwa ni mwendelezo katika jiji hili la Dar es Salaam, katika mji wa Kigamboni. Kama tulivyokuwa tumetangulia katika mazungumzo ya wiki iliyopita, leo tupo katika mwendelezo na mgeni wetu Alhaji Sheikh Sharifu Mikdad Robert Matongo kutoka katika mkoa wa Tabora, ambaye huyu ndiye kijana wa kwanza katika ardhi yetu hii ya Tanzania ambaye Mwenyezi Mungu alituletea katika kipindi hiko na kuweza kutangaza Uislamu akiwa na umri mdogo kabisa. Na kama historia yake ilivyokuwa ikijieleza ni kwamba alitoka katika familia ambayo haikuwa ya Kiislamu. Baba yake alikuwa ni askari polisi katika jeshi la polisi Tanzania, lakini baada kijana kuonyesha haiba na kuupenda Uislamu na hatimaye kuweza kuingia katika Uislamu, ikawa ni sababu ya kuweza yeye kuifanya familia yake nzima kuweza kuingia katika Uislamu. Wiki iliyopita tulijaribu kuona ni kwa namna gani mama yake mzazi aliweza kuconvert katika Uislamu na kukubali kuingia katika Uislamu. Sasa leo tuko katika mwendelezo wa historia ya kwake, hususan leo tutazungumzia sana kuhusu swala la baba yake, lakini pia baada ya historia hiyo tutakuwa na nafasi ya session ya pili kuweza kuzungumza katika, kama ilivyokuwa kawaida, tuweze kujua Sheikh ana nasaha gani katika siku ya leo ambayo itakuwa ni faida kwetu sisi pamoja na wewe ndugu mtazamaji. Karibu sana kuwa karibu na TV yako, bila kusahau uweze kusubscribe na kuendelea kufuatilia vipindi katika televisheni yako ili uweze kupata faida kubwa. Karibu sana Alhaji Sheikh Sharifu Mikdad Robert Matongo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh. Karibu sana. Asante. Wiki iliyopita tulizungumzia kwa muhtasar kuhusu kuslimu kwa mama, mpaka matatizo aliyopata mpaka akaweza kuingia katika Uislamu na kuweza kuupenda Uislamu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaweza kumfisha katika Uislamu. Labda tuweze kujua kwa baba mzee Mikdadi alipitia njia gani na kulikuwa na magumu gani mpaka yeye akaweza kuingia katika Uislamu. Basmalatu biismi rrahim rrahman, hamdan lillahi alwahidu dayan, wassalatu wassalamu ala almustafa sayyid walad adnan, salatu wassalamu alayka ya habibur rahman, bi abi wa ummi anta ya khayra alwara, assalatu wassalamu alayka muwattara, bilwahi wal Qur'ani kuntu mutakhara, wa ba'd. Ama Sheikh Ali, naam, mzee wetu kipindi hicho akiitwa mzee Morris, ndio alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikuwa haupendi Uislamu. Sawa sawa. Na alikuwa anauchukia sana Uislamu. Sasa baada ya ile kadhia ya kutaka kunipiga risasi na akashindwa, naam, lakini yeye imani yake kubwa akawa anaona kama yule kaka yangu yule Yusuf, mimi ndo ananifundisha. Ndio. Kwamba huu Uislamu anaudai na kwa umri wake isijekuwa haya maneno anawekewa na huyu Yusuf. Kwa hiyo kakaa pale nyumbani, alipomaliza ile likizo yake ya siku 7, kwa sababu sasa hapo alikuwa anafanya kazi Mpanda, maana alikuwa kaishahamishwa kutoka Mpwapwa kama Mpanda. Naam. Na kule alikuwa na familia. Ndio. Kuna ndugu zangu wengine, kaka zangu walikuwa kule. Naam. Kwa hiyo mzee akanichukua mimi nikaenda naye kule ili kunitenganisha baina yangu mimi na Yusuf. Kwa kama ni Yusuf ndo ananiambia mambo ya Uislamu, atakuwa amekata ule mzizi wa fitna. Kwa sababu bado alikuwa haamini kwamba
yale maneno yanaongelewa ni kweli. Naam. Basi tukafika, nakumbuka siku hiyo ilikuwa tuliondoka, ilikuwa ni Jumamosi, tukafika na treni pale asubuhi. Ilikuwa ni Ijumaa, tukaingia Jumamosi. Jumapili mzee akanivalisha suti. Ndio. Na ndugu zangu wamevaa asubuhi. Nikamuuliza tunakwenda wapi? Akaniambia nendeni kanisani. Ndio. Nikamwambia mzee, mimi ni Muislamu. Akaniambia nitakuchapa bakora. Ndio. Nenda na ndugu zako kanisani. Kwa hiyo mimi nikatoka nje pale, ilikuwa mvua imenyesha kidogo. Nikajigaragaza kwenye matope yale. Subhanallah. Nikamwambia twendeni huko kanisani. Basi nikasema mwacheni huyo, ushamwingia ushetani. Kwa hiyo ndugu zangu wakaenda kanisani, wakarudi. Sasa ikawa imefikia siku ya kama Alhamis, kesho yake Ijumaa, nikamwambia mzee, nataka kwenda, mimi ni Muislamu, kesho ni Ijumaa, nataka kwenda msikitini. Ndio. Pale kambini pale palikuwa pana askari wake, sababu mzee kipindi hicho alikuwa ni OCD wa Mpwapwa. Okay. Mmoja Muislamu akamuita, kama bana, alikuwa ni kutoka Pemba, askari wake mmoja Mzanzibari. Kwa kabana, kuna mtoto wangu Muislamu, hebu nenda naye msikitini kesho. No. Basi kweli nikawa nimevaa kanzu yangu na bwana akanichukua. Kwa wakati tunakwenda kule, tuko njiani, kuna bibi mmoja nikamkuta amekaa amevaa ushungi wake. Sasa mimi nilikuwa kipindisho mtoto ni mtu wa kuongea vitu. Ndio. Tauliza nitafanya hivi, yani kama wanasema kama mtu anaropoka. Ndio. Nikamkuta yule bibi, nikamwambia, bibi, mbona umekaa hapa na leo Ijumaa na umevaa ushungi na auende msikitini? Ndio. Akaniambia, mjukuu wangu, mimi hapa mimi miguu hii nimepooza. Ndio. Kwa hiyo huwa wananitoa kuota jua nje, alafu wanarudisha ndani. Basi nikamwambia inshallah, nikaishikia nikamwambia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia iko siku utapona na utakuja msikitini. Allahu Akbar. Tukaenda msikitini. Tulipoenda msikitini, watu hawajui kama Sheikh Sharifu kama nani, kwa pale ndani. Basi likatokea zogo upande wa kina mama. Ndio. Mashekhe kule kaenda kuangalia kuna nini, akasema huyu bibi huwa hatembei lakini amekuja msikitini na anajulikana muda mrefu. Bibi akasema kweli kuna mtoto alipita hapo. Ndio. Akaniambia maneno haya yale ndio nilimwambia. Na baada ya kuondoka pale mimi nikajisikia naweza kutembea. Nikakumbuka kauli yake, akaniambia iko siku utasimama na uje msikitini. Kwa nilivyojikuta kwamba naweza kutembea na kwa muda nilokaa, nikasema basi ngoja mimi nije msikitini. Na kwa Mungu ameniponya kwa sababu amekuja wapi? Msikitini. Allahu Akbar. Basi pale kuna yule kijana Sheikh Sharifu tulimsikia Tabora. Basi pale pia nikatoka na baada ya swala Waislamu wengi mpaka nyumbani. Kundi kubwa la watu likatoka msikitini na kusindikiza mpaka pale Madini Quarters, tulikuwa tunakaa kuna kota fulani. Kufika pale mzee anaona Waislamu anakuja pale. Basi mzee kile kitendo, wewe Waislamu apende, umekuja na kanzu zao, umezaa mtoto mwema. Mzee basi akaamua kunirudisha nyumbani Tabora. Bado mzee hapo hajashawishika na Uislamu. Basi tukaendelea na mihadhara, tunakwenda huku. Akatuita kipindi hicho, alikuwa ni Sheikh mkoa wa Shinyanga, alikuwa anaitwa Sheikh Isa bin Mzee, ambao alikuja kuwa almarhum mufti. Naam. Alikuja kuwa mufti wa Tanzania. Ndio. Basi tukawa tunaenda Shinyanga, mzee anasikia zile habari. Tukaitwa sehemu moja inaitwa Sumbawanga na bwana mmoja alikuwa anaitwa Msallam. Ndio. Hiyo ni kama 92-93. Sumbawanga na Mpanda ni jirani. Naam. Kipindi hicho tulikuwa ni mkoa wa Rukwa. Ndio. Basi mzee naye akawa anakuja kwenye ile mihadhara, hebu ngoja nione. Sasa katika kufanya ile mihadhara tukaenda sehemu moja inaitwa Kirando. Kuna ziwani kuna. Naam. Baada ya kufanya mihadhara pale Kirando akasema, bwana Sheikh, sisi hapa wavuvi hatuvui, yani samaki zimekuwa adimu, tunaomba ufanye dua. Kwa hiyo nikaambia asubuhi twendeni ziwani. Tukafika ziwani pale, tukaingia wote mpaka maji ya magoti, tukafanya dua, tukaondoka.
asubuhi yake watu wakavua samaki mpaka wakawa zile samaki wanachota kwenye ile mitumbu wanarudisha baharini zimejaa. Subhanallah. Mzee ale matukio anayaona. Tukaenda sehemu moja inaitwa na Manyere. Yule shaka pale baada ya mahadhara akasema, shehe tuombe dua pia mvua. Hapa imekaa muda mrefu haijanyesha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikafanya dua pale kabla hatujatoka kwenye mahadhara na mvua ikanyesha. Watu wakataka kukimbia, nikamwambia nyinyi wenyewe mliompa mvua msikimbie. Tukakaa ikatunyeshea. Basi baada ya hapo, maana matokeo hayo, mzee mimi nikarudi Tabora, mzee akaenda Sumbawanga akasilimu. Mzee akasilimu, sisi tumekaa hivi tunaambiwa mzee wenu amesilimu na anaitwa Mikdad. Mashaallah. Kwa hiyo ndo mzee aliwasilimu. Kwa hiyo lakini ilikuwa ni muda, ni kitu ambacho sababu mimi toka nianze mzee amesilimu takriban 93 na mimi msikitini mara ya kwanza hizi harakati za Uislamu nimeanza takriban 89. Kwa hiyo baada ya miaka 4 mbele ndio mzee akaweza, Mwenyezi Mungu akampa nuru na hatimaye akaweza kuingia katika Uislamu. Na ukabahatika kuweza kutembea naye sehemu mbalimbali. Nimetembea naye sehemu nyingi sana, mzee wangu nimetembea naye East Africa yote, Kenya, Uganda. Nikapata mwaliko mwaka 97, mimi nilialikwa na Mfalme Fahd. Ndio. Alinialika nikakaa kwake Riyadh nikiwa na mzee na mama na nani. Kwa hiyo nimezunguka naye sehemu mbalimbali. Mashaallah. Mwenyezi Mungu ampe mwisho uliokuwa mwema. Katika haya ambayo umeyazungumza na kuyagusia kwa muhtasar ni kwamba inaonekana katika kipindi hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kila ulipokuwa ukienda pale ambapo unasimama katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anafungua baadhi ya mambo kwa uwezo wake na idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka utaratibu huu kuhusu swala zima la dua, utaratibu huu bado tunaendelea nao mpaka wakati wa sasa. Utaratibu wa dua tunaendelea nao mpaka wakati wa sasa. Ndio. Na sisi hatuna, si kwamba ni wema sana. Ndio. Tunayo madhaifu yetu kama binadamu. Ndio. Lakini Mwenyezi Mungu amekuwa ni anatupokelea. Mashaallah. Siri yake anajua mwenyewe. Mashaallah. Hivi wakati tunaanza hivi vipindi, ndio, labda nikupe kisa kimoja. Kuna mtu katupigia simu kutoka Ujerumani. Ndio. Huyu bwana alikuwa yuko kwenye kipindi hichi pale tuliposema dua ya mwisho. Ndio. Watu wawekenia ile bwana, ile clip wakati inafanya ile dua akawekania. Huyu bwana alikuwa anatafuta uraia kule kwa muda mrefu. Ndio. Kaishaka miaka mingi, lakini kapeleka makaratasi apate. Siku ile ambayo anaangalia kipindi, nakumbuka ilikuwa ni last week ile ya Ijumaa. Jumatatu ndo alikuwa anatakiwa aende katika hizo taratibu zake ili ajue kama atapata ama utakosa. Ile bwana akapiga simu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametiania, ya Rabbi, kwa baraka ya dua hii inafanyika, basi Mwenyezi Mungu nishangaika sana nipate. Mungu akajalia akapata hiyo uraia, sijui ni passport wenyewe anasema, akapata. Alhamdulillah. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo kwa mashaallah. Mashaallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Na inshallah tuendelee kama ulivyosema kwamba sisi au wewe tunakuwa ni sababu ya kuweza kuomba, lakini mwenye kujibu katika hapo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bado utaratibu wa kumwomba Mwenyezi Mungu katika hili bado Sheikh Sharifu kama alivyokuwa amezungumza ni kwamba utaratibu huo bado unaendelea. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanahitaji kuweza kutawakal kwa Mwenyezi Mungu pamoja na Alhaji Sheikh Sharifu, basi milango pia iko wazi na namba za simu zipo hapo katika online TV, utaona chini, kwa watakaohitaji kuweza kuonana naye, kuweza kuja kushirikiana naye katika masuala ya dua au katika masuala mazima ya kiushauri, basi pia tunawakaribisha. Kuna vitu vingi nilipata kusikia. Miongoni mwake nakumbuka wakati fulani nilikuwa na kaka Sheikh Abu anazungumzia iliwahi kutokea wakati fulani historia hii, napenda wewe uweze kuithibitisha kwamba mlikuwa mnatoka pahala mkawa mnatafuta kwenda Malampaka kwenda kufanya kazi ya dawa, lakini kipindi hiko jua lilikuwa limezama na usafiri haukuwa wenye kuwepo katika wakati huo. Labda kwa faida ya ndugu watazamaji ni vizuri ukazungumzia wewe mwenyewe nini kilitokea. Ilikuwa ni
miaka mingi sana. Ndio. Kuna sehemu moja inaitwa Bariadi. Ndio. Sasa tulikuwa tuko pale Bariadi. Wakati mimi niko mdogo nilikuwa na kawaida tunaweza nikaamka sehemu nikasema nyumba hii siingii. Ndio. Ama nikasema hapa tusilale, tuondoke. Ndio. Basi tuko pale Bariadi, mimi nikawaambia marehemu kaka yangu Sheikh Yusuf na Sheikh Bakari. Ndio. Na tulikuwa tuna mtu mmoja alikuwa ni amira, alikuwa anaitwa Salahuddin. Ndio. Nikaambia hapa sisi tusilale. Salahuddin ambaye sasa hivi yuko Arusha. Arusha. Ndio. Akasema Sheikh, tusilale vipi usiku huu? Kaambia hapana, tuondokeni. Ndio. Twendeni Malampaka. Ndio. Kati pale zamani palikuwa pana msitu mkubwa sana. Ndio. Bana huko na mimi nilikuwa nikishikilia langu, nashikilia. Sio sasa hivi ukubwani unaweza kama wakati niko mdogo nilikuwa sitaki. Ndio. Basi tuondokeni na basi jamani tuondokeni. Ilikuwa ni baada ya magharib, kiza tayari. Ndio. Wakati tunaanza ule msitu, yani Bariadi kipindi kuna mji alafu ndo unaingia ule msitu sasa. Ndio. Tulivyoingia kwenye ule msitu tu tumetembea kama hatua 10. Ndio. Ikaja gari. Ndio. Ikasimama. Gari za zamani zile Land Rover zile. Ndio. Basi tukaambiwa ingieni. Tukaingia kwenye ile gari kama lifti. Ndio. Lakini tulivyoingia mule ndani wale wakubwa zangu wanasema wanazokumbuka hawakuuliza, yani wale watu hawakuuliza na sisi hawakutuuliza wala hawakuuliza mnaenda wapi. Tukatoka pale mpaka tukafika Malampaka. Ndio. Kabla kuingia kwenye mji ile gari ikasimama na wala hakutuambia tushuke. Shukeni. Tukashuka. Ndio. Lakini kinachochaajabisha kwamba kuonekana kwamba ilikuwa sio tukio la kawaida. Ndio. Pale walipotuacha mbele yani hakuna kona. Ndiyo. Lakini baada ya yule mtu wa mwisho kushuka kwenye ile gari ile gari hatukuiona. Allahu Akbar. Kwa baadaye ndo hii gari ilikuwa ni gari ya namna gani? Na wale watu hamkupata nafasi ya kuzungumza nao, hakuna aliyemuuliza mtu, hakuna ile watu wamevaa kanzu Waarabu. Ndio. Walikuwa yani Waarabu wamevaa kanzu. Ndio. Basi tuingie, mmoja amekaa, dereva mmoja alikuwa mbele ameshika bakora. Ndio. Sisi tukakaa nyuma. Ndio. Basi waliposimamisha ile gari sisi tukakimbia gari na sisi tulifungua. Salahuddin alifungua akaingia bila kwamba jamani twendeni. Wala watu hawakutusemea kwamba mnaenda wapi. Ndio. Lakini tulikwenda mpaka ile sehemu tunataka kwenda. Ndio. Tukafika pale kabla kuingia kwenye mji. Ikasimama na sisi tukashuka bila kuambiwa. Baadaye ndo ile ilikuwa nini kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Mpaka leo watu wa namna gani ama vipi. Mashaallah. Hii ni kuonyesha kwamba kuna vitu vingi sana katika historia. Tutajaribu kuvidadavua kidogo ambavyo vilipata kutokea katika umri wako kama tulivyokuwa tumesikia, lakini vingine vimekuja kuweza kuthibitishwa. Kabla tujaingie Shekhe katika kuzungumziwa baadhi ya mambo, kuna uzushi fulani hivi ambao unazungumzwa, na napenda huu kama wewe uweke wazi katika kuzungumza. Kuna baadhi ya watu wanasema Sheikh Sharifu aliwahi kuzungumza katika hadhara zake akasema yeye akishafika hatofikisha umri wa miaka 15. Baada ya miaka 15 atakuja mimi nitakufa. Hili swala limekaaje kwa upande wako? Ni uzushi ambao ulizuka tu. Ndio. Unajua katika mambo mengi huwa yanazuka. Kwa ulizuka uzushi kwamba Sheikh Sharifu atafika miaka 15, akifika miaka 15 atakufa. Wengine akasema hatakufa ila atapotea. Kwa ni uzushi tu ambao ulizuka na sio habari zenyewe. Basi kwa faida yako mpenzi mtazamaji ni kwamba uweze kujua kwa mujibu wa Alhaji Sheikh Sharifu mwenyewe, hili jambo si miongoni katika maneno ya kweli, ni maneno ambayo panapokuwa na wengi basi na mengi nayo pia huweza kutokea. Mwenyewe Alhaji Sheikh Sharifu amethibitisha hili jambo ni kwamba halipo, isipokuwa ni watu tu panapotokea baadhi ya vitu kama hivyo, basi baadhi ya vitu vinaweza kuongezeka. Sasa Sheikh, tuje katika mazungumzo ya kawaida baada ya kutoka katika historia. Nafikiri kwamba kadri tutakavyozidi kwenda wiki ijayo panapo haina majaliwa, kuna vitu vingine ambavyo tutakuja kuvizungumza. Sasa tuingie sasa katika upande wa nasaha. Katika maisha yetu ya kidunia kuna vitu vingi sana, lakini jamii yetu ya kibinadamu imeingia sana katika shirki, imeingia sana katika kurogana,
labda tujue kwa mujibu wa Uislamu, Uislamu unatambua uwepo wa uchawi? Shikali, dunia yetu imeingia sana katika mambo ya shirki na kurogana, kwa sababu kwanza ni roho mbaya. Ndio. Binadamu kuna watu ambao wanakuwa na roho mbaya. Ndio. Na Mtume alituhusia vitu vitatu, kwamba kuna ain. Ndio. Maana yake unaweza sio kila anaharibikiwa ni uchawi. Ndio. Kuna ain, wanasema ni jicho. Ndio. Mtu anaweza kuwa na jicho baya. Mtu mwenye ain si mchawi. Ndio maana Mtume akasema unapokiona kitu sema masha Allah. No. Kwa sababu unaweza kuwa una ain, kuna mtu mwingine ana ain shahale akwambia tu wewe umependeza. Ama wewe afya yako nzuri ukakonda. Ndio. Kuna ain. Alafu kuna hasid, mwenye husda. Alafu kuna sikhir. Ndio. Kwa kuna mtu katika maisha yetu, kuna watu ambao wana ile kwamba kwa nini fulani kafanikiwa, kwa nini fulani ana mke mzuri, kwa nini fulani ana nyumba nzuri, kwa nini fulani ana watoto wake wanasoma, kwa nini fulani watoto wake wanafanya kazi. Hasa huyu anaweza kuwa ni mtu mwenye ain, ama akawa ni mtu mwenye hasid. Hasa hasidi mara nyingi ili afanikishe, kuna mtu mwingine atakuwa na ile husda katika nafsi, lakini kuna mwingine husda yake inachukua reaction ya pili, kwamba huyu lazima mimi nifanye kitu huyu. Hivyo alivyokuwa navyo visidumu, viondoke. Ama unafanyaje? Ndio unakuja katika njia ya sikhir. Ndio watu wanakwenda kwa watu, kuna watu kazi yao ni kuatia watu maradhi afanye sikhir. Na sikhir ipo. Sikhir hiyo kutoka enzi ya Nabii Allah Musa. Ndio. Wakati wa Nabii Allah Suleiman. Ndio. Sawa? Ndio. Hata ndo maana Musa Mungu alivyomwambia wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana inna ma sana qaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Mungu alimwambia Musa achie fimbo yake ikakamata ule uchawi. Kwa uchawi ni kitu ambacho kilikuwepo, lakini hata katika riwaya zetu kwamba hata Mtume alifanywa uchawi, akashushiwa maadhatain. Kwa hiyo hili jambo linatokana na roho mbaya na hasid na chuki, ndio linapelekea dunia nyingi inaingia katika mambo ya sihiri na uchawi. Sawa sawa. Sasa inakuwaje katika maisha ya kawaida, unaweza kukuta kwamba itakuwa katika mizania gani? Kwa mfano kwamba unaweza kukuta mtu yuko na mkewe, wameoana vizuri, wakakaa vizuri, na kila kitu kinakwenda vizuri, from nowhere ikatokea chuki baina yao, pakatokea uadui, na hatimaye kuweza kufikia pahala kwamba hata kuja kuachana, jambo la kwanza. Lakini pia unaweza mtu mwingine akawa ni mfanyabiashara mzuri sana, kaanzisha biashara yake, wateja akawa wanakuja, duka linafunga, watu wanajaa vizuri sana, hesabu yanakwenda vizuri sana. Lakini ghafla panaanza pana drop, na kila kitu anakifanya huyo mtu. Yani sio kwamba labda ni mtu wa anasa, ana keep hesabu yake vizuri, lakini from nowhere wateja wanakatika, na hatimaye anakuja kuharibikiwa kabisa, na pengine anarudi kuwa chini kuliko alivyokuwa mwanzo. Katika mazingira ya kawaida, ukiachilia mbali mazingira labda ya kibiashara, hivi vitu vinaweza vikasababishwa na nini katika masuala ya kispiritual? Shakali, kuna uchawi. Kile kipindi kilichopita tulisema uchawi uko mwingi sana. Ndio. Kuna sirki inaitwa sirki tasrif. Ndio. Hii sirki tasrif ni uchawi wa kufanya kama hayo unasema, mtu amchukie mke wake. Ama unaweza kuwa wewe mfanya biashara, umefungua duka lako, watu wanakuja wengi, mara watu wakakata. Ama wewe kazini ulikuwa unafanya na bosi wako alikuwa anakupenda na karibu na kutuma na kufanya nini, mara bosi akakuchukia. Na hii sirki tasrif, shekhe, si kwamba tu inafanyika kwamba watu wakuchukie. Ama si tu mume anaanza kumchukia mke wake, ama si kwamba mume anamchukia mume wake, ama si kwamba biashara yako inaanza kuchukiwa tu. Huwa inaanza stage. Kwanza, kitu cha kwanza watu wa sihiri wanachofanya, wanafanya kitu ambacho cha kwanza, hatua ya kwanza wanafanya ni kitu ambacho wanatengeneza, wanasema yani kukerwa. Yani mtu anaweza kaona mimi
huyu mke wangu ananikera huyu. Hilo dira lake hilo mimi nanikera. Uanze kumchukia moja moja. Unaye hiyo miguu aisugui perfume yake mimi inanikera. Ama mwanamke anaanza huyu mume wangu mimi kila siku hiyo jinsi yake moja mimi inanikera. Anaanza kama vile kitu kukerekwa. Ama kama wewe ni mfanya biashara watu wanakuja dukani kwake, unaye hii friji yake hii mimi inanikera kweli kweli. Muuzaji wake huyu mimi ananikera kweli kweli. Ukifika pale unaweza kaa muda mrefu change yana. Kwanza inaanza kero fulani. Kama ni bosi ulikuwa unafanya kazi, bosi anaona kama huyu mtu ananikera. Alikuwa ukimpigia simu anapokea, akiona simu yako anaona simu inanikera, inanitia dhiki. Kwa nini naye tena? Kwani huyu tena anataka nini tena saa hizi? Inaanza hapo. Unafahamu? Kwa inaanza kwanza hapo. Alkarha. Kero kwanza. Karahia. Kwa kitu cha kwanza wanafanya kwanza sija kwanza ni karahia. Wanakutia ile kero. Ama wafanya kazi wenzako mlikuwa mnaongea vizuri, lakini akija yule mtu unaona kama vile huyu naye kifika pale ujamaa sasa hivi mimi hata simuelewi. Anajifanya anajua sana mara yani, alafu baadaye sasa inakuja albagha. Ndio hiyo kwamba chuki sasa. Baada ya kero unaanza kumchukia. Namchukia sana yule mtu. Ukiulizwa sababu? Sina sababu, ila mimi nikikaa naye namchukia sana. Mimi simpendi yule hali, mimi simpendi. Anajifanya kazi anajua anafanya hivi. Alafu baadaye sasa ndo nakuja alfiraqu. Ndo nakuja sasa kama bosi anakuita, bwana shika barua yako. Kama watu bwana ile duka bwana sisi tena hatununui pale. Kama nitenda mtu bwana sisi na wewe tena kazi hatufanyi. Kama ndo mke bwana mimi nataka sasa talaka yangu nikae mbali. Kama mume bwana mimi wewe nataka ukae. Kwa hiyo ni sihiri ambayo inatengenezwa na sihiri inaitwa sarf, yani ndo sihiri ya kufarikisha. At-tasrif ndo sihiri hii. Kwa hiyo inakwenda kidogo kidogo, ndo mtu unaweza ukakuta anachukia biashara. Ulikuwa unauza vizuri, watu wakakatika, wanachukia pale biashara yako, wanachukia kila kitu. Ni sihiri ambayo inafanyika. Nini ya kujinusuru na huku ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna uchawi ambao unaweza ukanusurika ama ukanusurika katika hivi isipokuwa ni dua. Na pengine hiyo dua ifanyike. Kuna mtu mwingine sasa uchawi unakwenda, kwa mfano labda ni watu waliogombana wakaachana, ama mke ama mume. Hata ukitaka kumfanyia dua huyu mtu anaona sitaki mimi dua. Kumbe na unakuwa hujifahamu na unajiona wewe ni hali ya kawaida. Mimi yule mwanamke simpendi kweli, mwanaume simpendi kweli. Unajiona wewe ni hali ya kawaida tu, kwamba kumbe wewe umefanywa sihir. Okay. Kwa hiyo conclusion yake ni kwamba yanapotokea mambo kama haya, maana yake ni kwamba zipo njia ya kuweza kuyaondosha haya. Na njia yake kubwa kama ulivyokuwa umetushauri ni kumwomba Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna visomo vyake. Ndio. Kama tulivyosema kila sihiri ina utaratibu wake. Ndio. Tasrifu hii kuna visomo vyake. Ndio. Vya kusoma kwa ajili ya kufungua. Ndio. Na Mwenyezi Mungu anasema wa nazilu al-Qur'an ma huwa shifaa wa rahma. Hii Qur'ani Mungu ameileta si kwa ajili ya kusimamia sheria tu za Kiislamu. Si kwa ajili ya watu kusali tu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa nazilu al-Qur'an ma huwa shifaa. Hii yenyewe ni ponyo hii. Ponyo katika maradhi yetu. Ndio. Ponyo katika shughuli yetu. Ndio. Mwenyezi Mungu alijua itafikia pahala hivi visa viko. Ndio. Watu watafanyiana hasad. Ndio. Watu watafanyiana sihir. Ndio. Kwa hiyo kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio. Na tunamtanguliza Mwenyezi Mungu katika biashara zetu. Leo unakuta mtu anafungua biashara yake, anafungua muziki mpaka mwisho. Hajasoma dua, hajamuomba Mwenyezi Mungu. Alafu baadaye mtu anasema biashara yetu ngumu. Leo katika majumba tunaokaa unaweza kukuta nyumba ya Kiislamu hata Qur'ani haipigwi. Mtu ni muziki. Kwa ni rahisi hizi sihiri, hivi vitu kutuvaa. Lakini tukujikaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala biduai wa tawassul, dua na kumuomba bil idhkari wa nyiradi nyingi, la ilaha illallah subhanallah, astaghfirullah, subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
tukithirishe, na Mwenyezi Mungu atakuwa karibu na sisi, na Mungu atakuwa ni rahisi kutuepusha hivi vitu. Mtazamaji wa online TV yetu, katika kipindi hiki cha Al-Manafi' ni kwamba tunaendelea tukiwa tumefika ukingoni katika kipindi chetu hiki cha Al-Manafi', lakini naendelea kukusisitiza Sheikh Sharif Mikdad Robert Matongo tunaye katika mji huu wa Dar es Salaam. Kwa yoyote ambaye anahitaji kuweza kuonana naye kwa ushauri, nasaha au namna nyingine yote ya kuweza kusaidizana katika masuala mazima ya dua, basi namba yake ya simu inapatikana hapo chini kama unavyoiona katika skrini yako. Unaweza kumpigia kwa ajili ya appointment ya kuja kuonana naye kwa ajili ya masuala ya dua au nasaha, vyovyote vile itakavyokuwa. Lakini pia shekhe anaweza kupokea hata mialiko kwa wale watu ambao watakaokuwa wanahitaji kuweza kupata mialiko, hususan katika misikiti yetu ya Kiislamu katika jiji la Dar es Salaam katika kipindi hiki, au ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania kwa watakaohitaji. Basi milango iko wazi, utapiga, tutaweza kupanga appointment na kujua mazingira yanakuaje. Lakini endelea kusubscribe television yako, online TV yako, ili uendelee kupata vitu vizuri ambavyo vinaendelea katika TV hii. Sheikh Sharif, labda katika jambo la mwisho kabisa kabla hatujafunga kipindi chetu katika siku ya leo, unalipi la kutuhusia, unalipi la kutuambia ambalo litakuwa na faida kwetu sisi na kwa jamii nzima ya Kiislamu na kwa jamii nzima ya kibinadamu, pasi ya kuzingatia dini wala imani, lakini ni jambo ambalo litakalotunufaisha jamii nzima ya kibinadamu? Karibu Alhaji. Kwanza ni watu kupendana. Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum hatta tahabu. Moja katika Uislamu, moja ya mapenzi ni moja ya imani. Na Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu hata tahabu, paka mpendane. Kwa mapenzi baina yetu yawe ndo kitu muhimu. Mapenzi baina yetu yakishamili, uadui huwa unapungua. Lakini leo watu tunakuwa tunachukiana, ndio maana visa vinakuwa vingi. Unakuta mtu kamuua mwenzake, unakuta mtu kufanya hivi. Kwa mapenzi baina yetu, mapenzi na familia yako, mapenzi na watu wako, mapenzi na nchi yako. Kwa hiyo hichi ndio kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe mapenzi baina yetu, sababu mapenzi ndio msingi wa kila kitu. Kwa sababu hata kupata pepo na moto, yani iliwe upate pepo, kwanza lazima umpende Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu na umpende mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hujapenda, basi uwezi kupata pepo, uwezi kuingia peponi. Sawa sawa. Kwa hiyo mapenzi, tupendane baina yetu sisi kwa sisi, na Mungu atujalie amani katika nchi yetu. Amen. Hii ambayo tunaishi na amani. Mwenyezi Mungu awalinde viongozi wetu. Amen. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, akiwemo na mufti wetu Sheikh Bakar bin Zubair bin Ali. Amen. Viongozi mbalimbali. Amen. Alhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amen. Allahumma rabbana innana nad'uka kama amartana. Amen. Wastajib lana ya rabbana kama wa'atana. Amen. Innaka la tukhliful mi'ad. Amen. Allahumma rabbana anta rabbus samawati wa man fihin. Amen. ولك الحمد اللهم أنت خادم السماوات والأرض ومن فيهن. آمين. أنت الحق وقولك الحق. آمين. ولقاؤك حق والجنة حق. آمين. والنار حق ونبينا حق. آمين. محمد صلى الله عليه وسلم حق. آمين. اللهم بك أسلمنا. آمين. وبك آمنا وإليك خاصمنا. آمين. وإليك توكلنا يا رب العالمين. آمين. وسيدنا محمد وعلى آله وسلم. Alhamdulillah rabbil alamin. Penzi mtazamaji, mwanzo mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kupatikana katika vipindi vingine. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kuna mambo mengi na kuna matukio mengi ambayo tunahitaji kuweza kuyazungumza. Kuwa nasi katika wiki ijayo. Endelea kusubscribe online TV yako kwa vitu vizuri ambavyo vinavyokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.